Ipendi Manana, Babaya, the Matuva, the Amalamika Matuva, the Amalamika, Bwana Deputy President, Your Excellency, watu wa Moyale walimaliza kupiga kura. Kura ya William Ruto ilimaliza kupigwa kitambo. Ni kweli ama si kweli? Kura ya gavana ya Marsabit, watu wa Moyale wamesema, kero asema, mwonyeshe William. Itaisha siku kidogo tu tunaingia serikali. Kwa hivyo mvumilie, mvumilie. Ya pili, Bwana, Your Excellency, watu wa Moyale wameteseka sana kwa sababu ya maji. Katika nchi ya Kenya, ni Moyale peke yake ndio watu wanatumia punda kama water busa. Busa ya Moyale ni punda. Asubuhi ukiamuka unasikia magurumo kama bomu inaitwa basuka. Na hiyo sio basuka, ni punda inaenda maji. Sasa Commissioner Kelo alisema akiingia, ile maji niliwachimbia hapa nikiwa ministry Mansile, nitatoa Mansile, nitaleta Butie, nitatoa Mansile, nitaleta Heru, nitatoa Mansile, nitaweka Sesi. Tumemaliza kazi ama hatujamaliza? Ya mwisho, Your Excellency, katika hii area ya Moyale, watu ya boda boda ndio wameweka jina yako mbele kuliko yote. Ukiangalia, pikipiki zetu zote ni yellow kama hii shati yako. Na wao kila asubuhi wanaingia kwa boma ya watu, wanasema President William Ruto. Na hao watu wa boda boda wako na sako cooperative kidogo kidogo ya kujisaidia. Na kwa sababu wewe ni mtu ya hasla, wekea hawa kitu kidogo kwa hiyo sako. Commissioner Mwenyeja, hawa kitu umemaliza. Yeah.